الحمد لله رب العالمين، علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه وأشكره على ما يسر وأنعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أرسل رسوله في الهدى ودين الحق وألزم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله غفر الله له ما تأخر من ذنبه وما تقدم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, leo tuko pamoja nanyi kwenye hadithi adhimu, hadithi tukufu, nayo si hadithi nyingine, ni hadithi ya Tamimu Ad-Dari. Alimamu Nawawi aliweka ni hadithi ya saba, nayo ni hii kwenye matni: عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة، قلنا لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، رواه مسلم. حديثي kwenye Kiswahili wa tukufu wa Islam inasema kutoka kwa baba Ruqayya, kutoka kwa baba yake na Ruqayya, naye si mwingine ni sahabiyul jalil Tamim ibn Aus ad-Dari, yani katika masahaba hawajulikani sana. Tamim ابن أوس الداري أنا سيما إتي حقيقة متومة صلى الله عليه وسلم زي وجولاك أمي سيما ديني نينساها ديني نينساها ديني نكون سيهيانا. Masuhaba wanasema kulna, tukasema ni kunasihiana kuhusu nani? Dini ni kunasihiana kuhusu nini? Kuhusu nani? Mtume akasema kuna sihiana kuhusu Allah na kuhusu kitabu chake kitukufu na kuhusu mtume wake na kuhusu maimamu wa Uislamu na kuhusu Waislamu wa kawaida na kuhusu Waislamu wa kawaida. Hadithi hiyo alipokea al-Imam Muslim rahimahullah, Allah mrehemu. Hadithi hiyo kaipokea Imam Muslim, Allah amrehemu. Watukufu Islam, hii ndio hadithi adhim wallahi, حديث عظيم جدا تنيتجي السانة عسك وليو. تنيتجي السانة عسك وليو. هي حديثي تنكسانة فايدة نينجي ميزاني هابا. Na faida nyingi sana
zinazo husikamana na hii hadithi. Nazo faida zenyewe ni faida tisa. Kwa wenye kuandika, insha Allah leo tutaenda taratibu min nabihi. Tukanambia, tusitu naenda haraka haraka katika kitabu hichi cha 40 Nawawiya. Na walillahi alhamdu, faida za leo si nyingi sana. Faida ya kwanza itakuwa ni kuhusu umuhimu wa hii hadithi. Nafasi ya hii hadithi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili, tumemwona sahaba wa Mtume, nadhani itakuwa ni mara kwanza kwa wengi, sahaba wa Mtume anaitwa kunia ya mwanamke. Baba Ruqayya. Kwa wengi watasema ndiye sahaba wa kwanza. Kwa wengi hapa tukiwachia nafasi, tuambieni sahaba alikuwa anaitwa kwa kunia ya mtoto wake wa kike, tutakosa. Ndio huyu wa leo. Na ile swali limeulizwa Holande, mbona tunasikia watu wengi wanaitwa baba fulani mtoto mwanaume, hata akiwa mtoto wako wa kwanza ni mwanamke usiitwe kwa jina lake? Ni kwa nini? Ni kwa sababu Waarabu wanabagua wanawake au ni aje? Watu wanauliza ni swali sana. Leo tutalijibu kwa matamshi ya ulama. Na faida ya tatu, umuhimu wa kunasihiana. Umuhimu wa kunasihiana katika dini ya Kiislamu. Na faida ya nne, maana ipi Mtume alikusudia kwamba dini ni kunasihiana? Mtume alikuwa anakusudia nini sallallahu alaihi wasallam? Faida ya tano, tutachakachua kidogo tu kwa Kiislamu, juhudi za masahaba kutafuta elimu. Masahaba walikuwa wanatafuta elimu sana, na walikuwa wanauliza maswali sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na faida ya sita, kunasihiana kwa sababu ya Allah, kuhusikamana na Allah. Ili neno lieleweke, mtu atakasema Allah ananasihiwa? Maana Mtume amesema kunasihiana kwa sababu ya Allah. Sasa Mtume Allah ananasihiwa? Faida ya saba, kuhusiana, kuhusikamana na Mtume ina maana gani? Faida ya nane, kuhusiana, kutokamana na viongozi wa Kiislamu. Faida ya tisa, kuhusiana, kutokamana na Waislamu wa kawaida. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam aligawa katika hii hadithi nasaha sampuli tano: kitabu cha Allah, Allah, kitabu chake, mtume wake, viongozi Waislamu wa kawaida. Kwa kweli wallahi pako faida nyeti. Mimi binafsi nilipokuwa naandaa hii hadithi darasa la leo, nimefaidika mno, na kilichonifurahisha sana katika kufaidika kwangu ni kuona faida hazitakuwa ni nyingi sana, zita usikamana na zitaendana vizuri kweli vyema na wakati wetu. Sintokuwa na haraka sana, kuna wakati nakuwa napupia Sheikh. Naona faida ni nyingi, nataka nizitoe zote. Leo kidogo sio hivyo, alhamdulillah. Ndio maana na relax, naenda vizuri. Haya, hayo mengine tusipoteze wakati wetu, tuingie sasa kwenye mada. Kama kawaida yangu natumia vitabu viwili
kwa watu wenye wanaweza kuwa na jaliwa kuwa navyo na kupiga jicho pamoja nami kitabu cha Shekhe Ibn Uthaymeen Al-Arba'in An-Nawawiyya, Sharhu Al-Arba'in An-Nawawiyya, na kitabu cha Ibn Rajab Al-Hambali Jami'u Al-Ilmi Wal-Hikam fi sharhi 50 hadithan min jawami' al-kalim Ibn Rajab. Ndio faida ambazo tutachukua, lakini leo nitashamili sana kuchukua kwa Ibn Uthaymeen rahimahullah. Unajua kwa nini? Kwa sababu Ibn Uthaymeen katika hii hadithi ametuzungumzisha kwa lugha tul asr, kwa lugha ya kileo. Wallahi hadithi adhim. Hii hadithi inahusikamana sana na gumzo ambalo lipo kwenye jamii kwa leo. Mara nyingi tuna wanasihi watu kwalo. Tuna wanasihi watu kwalo. Utaliona. Lakini tuanze faida yetu ya kwanza, nayo ni ile faida isemayo umuhimu wa hii hadithi baina ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi za Mtume zinazidiana uzito na umuhimu na ukubwa. Tusikie uzito wa hadithi yetu ya leo. Ulama hii hadithi walizungumzia vikali sana, mpaka Imamu Abi Daud As-Sijistani katika wanafunzi Imam Ahmed sahibu Sunan anasema inna hadha alhadith ahadu alahadith allati yaduru alayha alfiqh wa sadaqa wallah. Hii hadithi ni mmoja katika zile hadithi ambazo fiqhi inatembelea kwazo. Wallahi sahih. Hii hadithi kama hujaihifadhi ukakaa pamoja nasi katika sharhi ya leo, we si mwanafiki, uko na upungufu kwenye fiki, isipokuwa Allah akikuwafikisha. Waqala alhafidh Abu Nuaim hadha hadithun lahu sha'n. Hii hadithi ina makubwa, ina mambo. Akaendelea asema dhakara Muhammad ibn Aslam at-Tusi annahu ahadu arba'i ad-din. Muhammad ibn Aslam at-Tusi, kumbe palikuwa ulama wa Tusi, ni jina lake, ni mji unaitwa hivyo. Anasema hii hadithi ni moja katika hadithi nne za Uislamu. Yaani kana kwamba nataka kusema hivi, hadithi katika Uislamu ziko nne. Hadithi katika Uislamu ziko nne, zinatengeneza Uislamu wote ziko nne. Miongoni mwazo hii. Hiyo ni faida ya kwanza, imeisha kwa wepesi, nyeti kweli, lakini fupi, walillahi alhamd. Faida ya pili, kuchukua kunia na baba fulani kwa mtoto wako wa kike. Utakutana Mwarabu iko na watoto wengi, na mtoto wake wa kwanza si mwanaume, ni mwanamke, lakini hajiiti kwa jina lake. Mtoto anasema ni dhulma na kunyanyasa wanawake huku. Lakini Ibn Uthaymeen anasema an Abi Ruqayya hadhihi kunyatun biuntha. Ndo hii kunia kwa mwanamke, manake inajuzu kwa mtoto wako wa kwanza mwanamke, sio vibaya ukajiita baba ukajiita kwa jina lake, baba Mariam, baba Aisha, baba An, baba Amina, baba Nunu, baba Ruqayya, kama hivi gisa alivyo Tamimu Dari. Walghalibu anna alkunya tatakunu bidhakar, lakini mara nyingi
kunya inakuwa kwa mwanaume, si haramu. Ibn Uthaymeen anasema sio haramu, yani Ibn Uthaymeen kana kwamba anakuambia hivyo. Kwa hiyo yule mtu aliwahi kuniuliza swali kama mejaliwa kuwa kwenye darsa la leo, nimemwahidi nilipokuwa Ulanzi katika ile maswali ya Ulanzi, nikasema hiyo hadithi ndio tutaifikia hadithi ya kwanza tukirudi Sweden, katika hadithi na baraza kuu la kwenu hapa Ulanzi wametuandalia hizo darasa, tutaizungumzia hadithi. Akasema mimi naona kwa Waarabu hawajiti kwa jina la kike, kwa nini? Ndio hii, mara nyingi wanapenda kujiita kwa jina la wanaume. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa kiume kwa Waarabu walikuwa ni watoto wa hali ya juu, walikuwa wanawapenda. Kwa ushahidi mwingi kwenye Qur'ani, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajuhuhu muswadda, mmoja wao akibashiriwa kwamba mimba ile alikuwa nayo mke wako kazaa mtoto wa kike, uso wake unakuwa mweusi kwa hasira. Dhalla wajuhuhu muswadda wa huwa kadhim, ana hasira kweli. Yatawara min alqaumi ma min su'i, yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, anajificha haonekani, anapotea kutokana na ubaya ambao atazungumzwa kwenye vikao, kwenye vijiji. Unaona kama leo ufanye jambo libaya, watu wanakaa na kusema, unakuwa unajificha, utaki kuonekana. Ndio na Waarabu, kwa kipata mtoto wa kike haonekani. Ayumsiku huwa ana alahun, anajifikiria nibaki naye, namzalilisha, namtesa, am yadusuhu fi turab, au ni mzike udongoni. Walikuwa na wazika watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu akisema sasa hii ni ujinga sana, ni maswahaba. Kwa nini maswahaba wakujiita? Kwa nini wakati wa mtume wakubadilisha wakajiita kwa watoto wa kike? Tunasema kwamba imekwisha kuwa ada, imetapakaa Warabuni. Sasa na ada huwa haitoki hivi hivi, la si ama ikiwa si haramu. Kujiita kwa jina la mtoto wa kiume si haramu. Kwa jina la mtoto wa kike au kujiita kwa jina la mtoto wa kiume si haramu. Ndio maana ikawa ni vigumu kuiondoa hii ada hivyo hivyo, wala haikuhitajika kuondolewa. Ndio maana wengi wakawa naitwa jina la mtoto wa kiume mpaka leo Warabu, lakini wao kujiita kwa mtoto wa kike sio vibaya. Ani Ibn Uthaymeen anasema lakini kad takunu bi untha la siyama idha shtuhir, sio vibaya ukajiita baba fulani mtoto wa kike. Wote wanataka hasa hasa ule mtoto wako akiwa wa kike ni mashuhuri, yaani ule mtoto wako wa kike ni mashuhura, amejulikana sana kuliko wengine watoto wako, unajiita kwa kunia yake. Wakad takunu bighairi insan ka Abi Huraira mathalan, na si kwa mtoto wa kike tu, bali hata kunia inaweza kuwa kwa mnyama. Abu Huraira ishtuhira bihadhihi alkunya min ajli annahu kana ma'ahu hira alifaha wa alifathu fakanna Aba Huraira, alikuwa na paka, alikuwa anaishi nayo, akaipenda, akaizoea, na yeye kamzoea, akawa anaitwa kwayo. Hiyo ni faida nyingine ya pili, tumemaliza kwa wepesi, walillahi alhamd. Faida ya tatu ilikuwa ni kuhusikamana na umuhimu wa kunasihiana. Kwa Kiislamu ni muhimu sana kunasihiana. Kama unakuwaga na haya haya za kunasihiana, kama unakuwaga na haya za kunasihiana, jitahidi ubadilishe, uwe mwingi wa kunasihi. Kuna watu wanakutana kabila lenu au familia yenu ni watu wapendagi kutoa nasaha, ni watu wanakuwa na cheleana. Jifunze, jifunze ni tabia nzuri. Na watu wengi watu wa Kiislamu wa leo hatuna tabia ambayo dini inatuhamasisha katika hii hadithi. Hatuna sihiani hadharani, mtu akiwa hayupo tunamteta. Kuna khalifu ya hadithi, kuteta kunaenda nyuma na kinyume na hii hadithi. Kuteta kunaenda kinyume na hii hadithi. Mfate mtu umnasihi, mfate mtu mshike mkono, mkono ni naye siri, umwambie bwana ni kadha kadha kadha, sio vizuri, ni kweli,
أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر، قاله النبي صلى الله عليه وسلم. جهاد نزوري ni kumwambia haki kiongozi dhalim. Na wewe mtu ambaye unaona ni mkali, anaogopa, anaogopiwa, unamshika mkono ndani ya siri na nasi, ni jambo lizuri. Na mimi natoa nasaha watu kwa Uislamu. Tabia za watu kukataa nasaha kama hizi Allah alivyorutia dosari kwenye Qur'ani, ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Mtume anawaambia watu wake, nimekuna sihi yenu lakini hampendagi nasaha. Sisi wanadamu tumeumbwa tupendi nasaha. Sasa mtu akija kukupa nasaha ya jambo lako lilifanya ukawaka, unasababisha wao na kuteta, siku nyingine atakuogopa. Sasa siku fulani mnasihi akawaka hivi, sasa si mnasihi, unaenda kumteta, unakwenda kuteta, wakwambii, unasikia tu mambo yanajiri, wakwambii mbona unaniambia, wanakuhamisha maneno, unawaka, mbona unaniambia, wananiteta. Ni kwa sababu unakuwa na kasirika, wakikupa nasaha unachukia, unahamaki, unahama watu, unaweka bifu. Kuna umuhimu wa kunasihiana watukufu wa Kiislamu. Ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema katika ushahidi kwamba kuna sihiana ni muhimu hii hadithi yetu, kuna matamshi yangine imepokelewa Mtume ya kusema ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha thalathan, amekariri mara tatu ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, dini sawa sawa. Yani mtu mwenye dini, ukitaka kumjua mtu mwenye dini ni yule mtu ambaye anapenda kunasihiana, anakunasihi, anakutafuta, anakuambia bana, nimesikia amri kadha wanakusema kadha wa kadha, acha. Ndio jini shekhe. Ukimwona mtu katika hiyo hali, basi wewe ni mtu mzuri, anafaa, ni mtu mzuri, anafaa. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen anasema katika hii hadithi pako dalili na faida, ahamiyatu nasiha fi hadhihi almawadhi, hasa nasaha inasititizwa na kukaziwa katika hizi sekta tano ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Leo tupo Islam, tumesha kuwa na urahisi wa kunasihiana, wala usingoji kumtafuta mtu namsikiliaga haya ule mtu mpaka ni mleweye ninywe pombe ni lewe ndio taweza kumwambia. Leo hapangoji hivyo, unamwogopa, hasimsipo ka message kako tu pap kwenye simu, kama unaogopa sauti yako isizagazwi, unamsendia ka message. Inatosha. Au unampigia simu kama utaki kuona sura yake. Watukufu wa Kiislamu, na katika ushahidi wa kuonesha umuhimu wa nasaha katika dini ni kwamba nasaha ni wajib, hasa mtu anapokuomba nasaha ni wajibu umwambie, usimfichi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haqqul mu'min ala almu'min sittun, haki ya mwaminifu kwa mwenzake ni haki sita. Wewe mwaminifu kwa mwenzako, kuna haki sita lazima uzitimize. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Musnad Imam Ahmad, haqqul mu'min ala almu'min sittun, haki za mwaminifu kwa mwenzake ni sita. Miongoni mwazo, wa idha stansahaka fansah la, hadith sahih, akikuomba nasaha mnasihi,
na ndio maana katika sunna tukufu ya Kiislamu maswahaba wa mtume walikuwa na nasihiana, yaani maana yake unapokaa na mwenzako akitaka kusimama anakwambia nipe nasaha, nipe nasaha, anampa nasaha shekhe. Na hii ni sunna ambayo wameendelea kwayo mashekhe wetu wakubwa. Ikanifikia habari Sheikh Al-Albani amelao kumtembelea Sheikh Ibn Baz. Na Sheikh Ibn Baz watu walikuwa wanamzania kheri sana kwa uchamungu wake, kila kumtembelea wanamuomba nasaha. Yaani mtu anafunga safari kwenda tu kutafuta nasaha Ibn Baz. Sheikh Al-Albani alipokaa pamoja naye akamwambia Ibn Baz niusie. Akamuhusia. Alipotaka kusimama Sheikh Ibn Baz akamshika mkono kwa nguvu Al-Albani. Akamwambia na wewe unastahili kunihusia. Mimi ndio nakupa nasaha. Yaani maana yake mimi ndio nikamilika. Nipe na wewe nasaha. Kuna kisi walivyokuwa wanajishusha hao ulama. Na hii imekufa kwetu sisi. Ni mara kidogo sana kumsikia mtu anakuambia Sheikh au swini nihusie. Ni mara kidogo sana kwa leo. Au unamfuata mtu anambia nihusie bana. Hii sunna kuna wakati naikumbuka na shamini mimi naisahau. Kwa hiyo tu tunakumbushana. Bali imefikia hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam kukazia mambo ya nasaha, akasema maneno ma min abdin yastari'ihi Allah ra'iyatan thumma lam yuhitha binasiha illa lam yadkhul aljannata. Hivyo ndio Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadith sahihi katika sahihi Muslim, sahihi Bukhari, katika sahihi Bukhari, sahihi Muslim. Tafuta kwenye Sahih al-Bukhari 1750 kwa Sahih Muslim. Ni hadithi ndipata 142 hata 229. Maana ya hadithi, hakuna mja yoyote ambaye Allah tabaraka wa taala atamwekea maraia, yani watu wako chini yako, kama kitakavyokuja mbele, iwe wewe ni kiongozi wa nchi au wewe uwe kiongozi wa taasisi au uwe kiongozi wa msikiti au uwe kiongozi wa familia au uwe kiongozi wa mke wako na watoto wako, kisha ukawa unaficha kuwapa nasaha, hautaingia peponi. Mimi napenda kuwanabihi baadhi ya watu, naambia nyinyi mnajitahidi mashaallah, mnanasihiana kwenye familia, kwenye mambo mengine ambayo si mazito. Akisha mnaacha mambo mazito ambayo unasikia watu wanafanya mahaswi, sio vema. Hii hadithi ni katika Sahih Bukhari Muslim. Mtu yote atakuwa na watu wako chini yake, hawapi nasaha, hatuingie. Wewe mzazi kwa watoto wako, hukaagi na watoto wako unawapa nasaha, unawajulia habari zao. Mambo wetu wengi sisi hatuna shekhe. Kukana mke wako kikao, wapi nimeharibu, wapi nastahili kupewa nasaha, hutaingia peponi. Haya maneno ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Hadithi hii si maarufu sana, haijulikani. Inukuu shekhe, wale watu ambao tuko viongozi hapa ndio tunaona siri ambayo inapatikana. Maswahaba walikuwa wanakataa uongozi, masulia khatira hazima, kwa sababu ni kazi nzito. Kukaa tu na mtu na mnasihi ni janga. Na hili kwa maajabu nasikia watu wananiambia kama wazungu wanalifanya hili sana. Yaani katika kazi zao kila mwezi wanakuwa na mkutano. Bwana sisi tulifanya shekhe, na kwenye dini yetu ndio tumeagizwa hili. Kila siku tunakuwa tunafanya mkutano wa familia. Unakaa na mke wako na familia yako, au familia yako kubwa, au msikitini mnakuwa mnafanya mkutano. Ewe, na kuna nini hapa? Kuna nini tumeharibu? Kuna nini tumetengeneza? Nini tuboreshe? Allahu Akbar. Katika habari na kusisitiza habari za wasia ni nyingi. Hiyo inatosha, inatosha. Tungekaa hapa, tungetoka hapa. Na faida ya tano kwa leo ilikuwa ni kuhusu maswahaba walikuwa najihimiza sana. Faida ya tano au faida ya nne, afwan, faida ya nne
نكوسو متومي اللي بوسيما صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. الدين النصيحة ديني نكون نسيان هبا الدين نقصدها نيني ديني وتكفى إسلام inapotamkwa kwenye ilmu inakusudiwa moja katika vitu viwili, dinu la amal wa dinu al dinu jaza, dinu amal wa dinu jaza. Dini kuna wakati wanaitamka wanakusudia vitendo, na dini kuna wakati wanakusudia malipo, kama jinsi Allah alivyosema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Lakini hapa kinachokusudiwa ni dini ya vitendo. فالبني الله من سيما قرآني القرآن ورضيت لكم الإسلام دينا نمي كوريذيني وإسلام كوويكا كوني فيتينو كوو براتيكي كوويكا كوني براتيك تطبيق كوي كنا كوم نتمنى أنا تنبيه هذه صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة يعني ديني sahihi ya vitendo. Yani ukitaka kumjua mtu ambaye ana dini sahihi ni yule mtu anakupa ya kunasihi, anapenda kunasihi. Yani maana yake mshuhudieni imani mtu anapenda kunasihi. Hii ni faida ya nne fupi hivyo. Faida ya tano, tupo Islam, maswahaba walikuwa wanapenda elimu sana. Maswahaba walikuwa wanapenda elimu sana, na sisi ni juhudi yetu tupende elimu. Watu wa leo kupenda kwetu elimu kumekuwa kudogo. Nilikuwa naongea na mmoja katika watu wangu karibu, ananiambia wakati wa maswahaba vitabu vilikuwa ni vigumu kupatikana, hakuna kalamu, hakuna nyaraka. Ibn Kathir amekufa ni kipofu. Unajua kwa nini? Yuko naandika kwenye tala koroboi, wasiraj yunawnis basara, yani tali linamtravaye kwenye macho mpaka macho yanapofuka. Lakini ona sisi, mashaallah, mataa mangapi yako kwenye darasa letu? Mtu unawaka, mashaallah. Vitabu vimekuwa vingi, watu walikuwa wanaandika kwenye mangozi zamani, kwenye mawe, kwenye miti zamani. Lakini leo vitabu vimetapakaa, vimezagaa, vimejaa. Watu wasomi, watu walikuwa na uvivu, watu wanachati sana, watu wanalala sana, watu wanapiga story sana. Yani mtu anaamkia kwenye simu yake, akili yake tu inashika kwenye simu ni kuchat. Anaanza kukaa kwenye chati saa saba hajachoka. Simu lazimika naingia, anaendelea na chati iko kwenye charge. Leo tutakuwa na a power bank pia. Hatusomi maskini. Masomo yako adharani, yametapakaa. Sio mpaka tena ufunge safari kwenda msikitini, kwenda nchi fulani. Leo unaweza kusomea online, hewani unasoma. Watu wasome, Sheikh. Kwa hiyo ni hatari. Maswahaba walikuwa wako kinyume na sisi. Sasa jifikirie, ingekuwa haya maendeleo ya vitabu, kalamu, mataa ndio wakati wa maswahaba, na elimu ametuachia, tungefaidika kiasi gani? Sasa tunapata faida, tunapata dalili hiyo wapi? Ni pale pe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ad-dinu nasiha, maswahaba hawakumwacha. Qulna liman ya Rasulullah, hiyo nasaha kuhusikamana na nani? Na hii ni dalili, mtu mwenye kupenda kuuliza maswali ni dalili ya yeye kupenda elimu. Mtu mwenye kupenda kuuliza maswali dalili kwamba anapenda elimu. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha anawasifu maswahaba wa Madina, anasema walipata elimu kwa sababu walikuwa hawana haya kuuliza maswali. Msikitini kwa Mtume wanarufaisha sauti, mwanamke anarufaisha sauti, anauliza mbele ya wanaume, hawana haya. Lakini wanawake wa Maka walikosa elimu kwa haya, wanaogopa wanaume, hawaulizi mbele ya wanaume. Lakini maswahaba hakika wanauliza. Kama hivyo mwanamke ana katika zoom anajiuliza yake swali, kuna wanawake wasiaje anauliza. Asikudanganye mtu kama ni kinyume, sauti ya mwanamke ni uchi sikike, haina juzu. Haina juzu. Swahaba kike walikuwa wanauliza msikitini kwa Mtume. Na wanawake wao na wanaume wao wanarufisha sauti. Kwa hiyo tukufa Islam, maswahaba walikuwa wanapenda elimu sana.
na walikuwa na pupa ya elimu. Hawakumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakahakikisha walimuuliza swali hapa. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam dini kuna sihiana, wakamuuliza swali. Ni kuna sihiana kuhusikamana na nani? Lakini leo watu wenye kuuliza maswali wamekuwa ni wadogo. Mtu anasikia mambo haulizi, wakimuuliza anasema uongo. Wayumna min kathiri ilmi aidan asufaha, mtu mwenye huulizi maswali na wewe hukuelewa, unaitwa uko mjinga. Alladhina in sakatta lam yasaluk, mjinga ni yule ambaye ukinyamanza hakuulizi. Wa in takallamta lam ya'u ank, na ukizungumza wala hazingati uzungumzao, yuko na chati. Subhanallah. Kwenye darasa yuko busy anapiga story, yuko na post stati, yuko kwenye darasa. Wa in ra'au hasanan dafanuhu, hata akisikia lizuri analizika. Wa in ra'au say'an adha'uhu, akiona libaya kwa mwalimu wake anazagaza. In ya'lamu khairan akhfauhu, akijua khaira anaificha. Wa in alimu sharran adha'u, akijua shari anaizagaza. Wa in lam ya'lamu kadhabu, kama hakujua anasema uongo. Kuna watu wako hivyo. Kuna mtu mmoja ni mdiriki, wanamuuliza swali anasema uongo. Ivana, nikamuuliza kwa nini unasema uongo? Anasema mimi ada yangu siwezi nikaulizwa ngasema sijui. Unaulizia nini? Lakini kwa ni mpungufu. Wa in hawartahum shatamu, kuna baadhi ya watu ukifanya naye debate ili umueleweshe anakutukana, na ndio desturi ya watu wengi wa leo. Ibn Uthaymeen rahimahullah alifia kusema katika hadithi, pako faida hirsu sahabati radhiyallahu anhum ala alilm, ni dalili kwamba sahaba walikuwa wanapenda elimu. Wa annahum lam yada'u shay'an yahtaju an-nasu ila fahmihi illa sa'alu anhu, hawakuacha kitu chochote ambacho watu wanahitaji kwenye dini kukifahamu isipokuwa na walikuwa wanamuuliza Mtume. Wa min dhalik, mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomzungumzia Masihi Dajjal kwamba ataikaa ardhini siku 40, siku moja itakuwa na urefu kama mwaka mmoja, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha al-yawm alladhi kasana takfina fihi salat yawm, hiyo siku ambayo Masihi Dajjal atakuja itakuwa sawa na mwaka, itatutosha kusali? Tunasali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu. Ibn Uthaymeen anatoa faida anasema, wayatafarra ala hadha, tunapata faida katika hili, anna man lam yasal anhu sahaba radiyallahu anhum min umuri din fala nasal anhu la siyama fima yataallaqu bi asma'i llahi wa sifatihi. Katika hii hadithi pako dalili kwamba jambo ambalo katika mambo ya dini maswahaba wa kumuuliza Mtume si tusiliulizi sasa, yanayoambatana na aqida kama majina ya Allah na sifa zake. Na ndio maana Imam Malik alipoulizwa kuhusu Ar-Rahmanu ala al-Arsh istawa, Allah amestawi juu arshi, akaulizwa vipi amestawi, akasema neno makali, man saala an kaifiyati al-istiwa mubtadi'an, mwenye kuuliza hilo anakuwa ni mtu wa bid'a, li'annahu ibtada'a su'alan lam yas'al anhu sahaba radiyallahu anhu, kwa sababu ameleta swali ambalo maswahaba wakuuliza. Katika dini jambo ambalo maswahaba wakuuliza hasa kwenye aqida usiulize. Inaingia kwenye masala mathala ya qadara, masala ya sifa za Allah, Allah mikono yake kwa vipi, amestawi juu ya arshi vipi, usiulize. Anashuka kwenye mbingu ya ardhini vipi, usiulize, inakuwa ni bidaa. Ni faida ya tano. Naam, faida ya sita, dini ni kunasihiana. Kunasihiana kwa sababu ya nani? Wale watano. Kunasihiana kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala.
سؤال نكوجا الله تتم نسيح بينغوني تتم نسيح فيبي أما لو بنزا كتير مسوسا تشين زتونزيتو جيانداي تربو سيما كنا سيحيانا كوسي كمانا الله تبارك وتعالى وتكو إسلام كنا كسودية مابو مسيتا تكسيما كنا سيحيانا كسبيا الله كنا كسودية مابو مسيتا جنبو لكوانز إخلاص العبادة له unapotaka kufanya ibada jitahidi upambane na nafsi yako ufanye kwa ikhlas wallahi mja wa Allah ni hasara kubwa sana kufanya kitu bila ikhlas maana kuna jichokesha unajichosha kwa hivyo tunaposema kwamba dini ni kuna sihiana maksudi kuna sihiana kwa sababu ya Allah au kuna sihiana kutokamana na Allah kusikamana na Allah maana yake usifanye kitu mpaka umemkumbuka Allah na wallahi tukiwa fanya vitu kwa ikhlas tutajikuta tukufa Islam malumbano yatapunguka tutataka kumtukana mtu utakumbuka si kwa sababu ya Allah utaacha kumtuka na hili jambo masalafu wamelikazia sana mpaka baadhi yao wanasema ma jahadtu nafsi ala shay'in mujahadataha ala al-ikhlas sikuwahi kupambana nafsi yangu kwenye ibada kama ibada ya ikhlas ibada ya ikhlas ni ibada tukufu nzito kwa sababu inabidi kila saa ukitaka kufanya jambo uikumbuke قبل وجفا أكيد كمبوك إخلاص ما هيني إبادة نزيتو نرمانا وطفو إسلام ما بميكي تنفع بلا إخلاص يا كباليو جنبو لابيل تنفو سيما هيفي نصاح كوسو الله إنا كوسو ديو توحيد جنبو أمبالو الله نتاكا كويتو توحيد يعني unapotaka kufanya mambo fanya mambo kwa sababu ya Allah yani anza tauhid kwenye mambo yako yote tauhid ya Allah kwamba aliumba peke yake anaabudiwa peke yake na kukubali majina yake na sifa zake na jambo la tatu kufanya mambo yake ya faraid litulazimisha na jambo la nne mambo ambayo ametupendekeza kwayo ni mambo ambayo Allah ametupendekeza wayo. Na jambo la tano yale mambo ambayo Allah ametupendekeza kwayo tunapoyafanya tuyakamilishe. Sifanye kitu kaishia njiani. Bora ufanye kitu kidogo lakini udumu kwa kama sala ya witri raka moja tu lakini idumu sio raka 11 zinakatika inna allaha yuhibbu amala amilin an yutqina allah anapenda kitendo cha mtu akiboreshe fanya kitendo ukakipa haki ajabu la sita kitu yani utangulize jambo la muhimu قبل يلينجيني. كتو كينجيني شابيلي كتك حديثي تنصحياني كواتشو كتابو شاء الله. تنبو سيما كنا سحيانا كو قرآن تنقصودياني فيتو في ستة بيا. كتو يكوانزا كتتيا قرآن عصا بالي تنبوهونا واتو ويني باطل ونتاكو يبينديشا قرآن wanataka kuigeuza Qur'an. Usiache Sheikh Usilali. Usiwe busy. Unapoona watu wanachezea dini ya Mola. Usiwe busy Sheikh. Anathubutu mtu anasema wallahi kwenye Qur'an hakuna aya inakataza mtoto wa nje ya ndoa kurithi. Ana hapa na wallahi.
حاجو كما الله نسيما يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. الله أنا كوسيني كوسو واتوتو زين. قال ابن كثير، ابن كثير نسيما بالإجماع ومكوباليانا علماء kwamba mtoto wa nje ya ndoa haingii hapa kwa taarifa ya mtoto bil ijma. Hivyo ndio Ibn Kathir anasema kwenye aya 23 kwenye sura Tunisa. Una hapa Sheikh Ibn Kathir anakuambia ulama unasema kwamba mtoto wa nje ya ndoa katika hii aya haingii. Una hapa kwamba anaingia. Allahu Akbar. Ulama wanasema haingii, wanasema anaingia. Hata ulama wale wachache ambao walimruhusu wamesema kwa pendekezo tu ili apate, lakini hawakumuingiza kwenye aya. Kwa hiyo tukufa Kiislamu tusi tunalala watu wanapopotoza dini, wanapopotosha dini ya Allah, inabidi kuwapiga radi na kuwakosoa hasa ikihitajika. Lakini kuna wengine wanakuwa tu ni wababaishaji, mchezaji wa wakati. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alipotuambia tufuate kitabu, tunasihiani kushikamana na Qur'ani. Jambo la pili amekusudia kukubali maagizo ya Qur'ani bila ya shaka. Lenye Qur'ani imesema unalikubali usiwe na shaka, wala usiwi na taraddud, usiwi na kusita. Na mimi najua kama kuna wakati ubinadamu mtu unamtawala anasita kwenye maagizo ya Qur'ani, kwenye vitendo. Naam, kwenye vitendo unaweza kusita, lakini kwenye amal afwan, yani manake vitendo unaweza kuwa labda huna uwezo, lakini kwenye itikadi, kwenye roho, ima mimi nakubali ile jambo japokuwa sijalifanya, linanishinda lakini mimi nalikubali, Qur'ani ndio imetuagiza. Pia jambo ambalo hujafahamu, sema kullu min indi rabbi, amanna kullu min indi rabbina, yote yametoka kwa Mola wetu, tunaamini. Hasa ile masala, masala ya makadara, masala ya aqida, kuna wakati mtu hayafahamu, sema madamu yametoka kwa Allah, mimi nakubali. Jambo la tatu, nasiha kuhusikamana na Qur'ani na kitabu cha Allah ni kuweka kwenye vitendo yale ambayo Qur'ani imekuagiza. Tofauti ya jambo la tatu na la pili, la pili ni kukubali. Wako tofauti ya kukubali na kwenye vitendo. Mtu anaweza kukubali lakini hajajaliwa kuweka kwenye vitendo. Lakini sasa mtu kamili amekubali na weka kwenye vitendo. Kama hujaweka kwenye vitendo, unakuwa wewe bado haujakuwa mwenye kuchukua nasaha ya kunasihiana kwenye kitabu cha Allah. Nne, kujikinga na katazo zenye Qur'ani imekukataza. Tano, kukubali hukumu za Qur'ani na kwamba ni hukumu bora kuliko hukumu zingine. Hakuna hukumu kama hukumu ya Qur'ani. Hata ikiwa mathalan mtoto wa nje ya ndoa aliwapelekeni serikalini wakamrithisha kwa sababu ni mtoto, na huko kaenda, lakini kwenye roho yako nasema hizi hukumu ni batili. Hata wewe Muislamu umepewa mtihani wa kwenda serikalini kuandikisha ndoa yako kutokamana na ugumu fulani uliokutokea, lakini uwe unaitakidi kwamba hukumu ya Qur'an ndio nzuri. Maana kwanza, kitu cha kwanza mtu anastahili kushikamana nacho ni kutokubali hukumu kinyume na hukumu ya Qur'an, afa hukumu aljahiliya tabghun. Lakini ikibidi ukapewa mtihani umeenda kwenye hukumu za tawahut, lakini kwenye roho yako pasitoki kwamba hukumu ya Qur'an ndio hukumu bora. Sita, kuamini kama Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kuamini kama Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tena Allah ameyazungumza kwa uhakika, akamshushia Jibril akamfikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wa Kiarabu. Qur'ani ni lugha ya Kiarabu. Ama tuliposema kuna sihiana kwa sababu ya mtume wake, tumekusudia pia vitu visaba au vitu vinane.
Kitu cha kwanza kumfata mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usimfati mwingine, kwa sababu Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nimemleta mtume kwenu iwe kiigizo. Wa min gharaibi hadha zaman, katika maajabu ya huyu wakati wetu wa leo, ukiwaambia watu bana, hii ni sunna ya mtume, mtume alifanya kadha, wanakuambia wewe si mtume, wewe utakuwa kama mtume. Sasa mtume maana yake nini? Mtume sio kumfuata jamani. Unakutana mtu anakuambia bana, hii ni jambo mtume alilifanya, anakuambia hapana, yule ni mtume wa Mungu, katolewa nyongo. Allah anatuambia kwenye suratul an'am, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alayhi ma yalbisun. Mtume tungemtuma ni malaika, tungemjalia kuwa mwanadamu, angefanya mnayoyafanya. Kwa sababu angekuja mtume malaika, watu wangekuwa sababu ni malaika, sio kama sisi. Hivi wewe tasawar, anakuja malaika anatuambia acheni zina, tutasema ewe na ule ajui utamu wa zina, ndio maana anasema vile, wewe ni malaika. Malaika anatuambia tuache shirki, tungeacha? Ule unaona majini hayawezi kumzuru, hajui uchungu wa kurogwa, ndio ameamua tuache shirki. Kuua ule ajui uchungu, sajazaa ajui uchungu wa kuuliwa, ajui uchungu wa mtu wamekuwia mtu wako. Kwa hiyo tukifanya hizi hoja zetu, wanakuambia mtume kafanya hivyo, unasema ule mtume Muhammad katolewa nyongo. La ilaha illa Allah. Unaambia mtu mathalan, mtume alikuwa anasali sala ya usiku, tusali na sisi. Yule ni mtume, yule ni mtume bana, sisi tutaweza sala ya usiku? Utaweza? Mtume alikuwa na macho mawili, miguu miwili, unajipa tu raha tu, una kama dunia ni ndefu, hautatoka. Unaambia mtu kuacha ndevu, mtume alikuwa anacha ndevu? Yule ni mtume. Tujitahidi kujihimiza na sala, tujihimiza na swaumu, au utaweza? Basi utaweza mambo ya mtume yote. Ewana, mtume ndio alifuata hii sunna, alituachia hii sunna ya kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Wewe ni mtume bana, wewe ni mtume. Mimi nakataa, nasema kunasihiana kusikamana na mtume wake ni kumfata. Pia la pili, kumwamini na kwamba hakusemaga uongo, hilo ni la pili. Tatu, kuamini yote ambayo mtume alizungumza, habari zilizo za kale zilizotangulia na habari ambazo zilikuwa wakati wake na habari zitakazokuja kiyama, yani alama za saa, alama za kiyama. Leo kuna watu wakubali hadithi Sheikh, basi unakuwa hujapata au hujafuata nasaha ya kuhusikamana mtume wake. Kubali hadithi. Nne, kufata yani kuweka kwenye vitendo mambo ya mtume alikuagiza. Huko kumfata mtume na kuweka kwenye vitendo ni vitu tofauti. Tano, kujiweka mbali na katazo zake. Sita, kutetea sheria yake. Tetea sheria. Kuna watu wanataka kupotosha sheria, mtu anapinga sunna, mtu anapinga hadithi, unamwache Sheikh? Usimwache, tumika, mtravae. Mtrafaishi, hamshasikia washehe wenu wanakuwa wanapigana na watu. Naam, kwa heshima na adabu, na mtu mwenye anastahili kutumiwa maneno makali atumiwe maneno makali, lakini kumfata mtume ukweli ni kutetea sunna zake. Saba, yale ambayo mtume ametamka kubali kama ni kama Qur'an. Sunna ni kama Qur'an katika kuiweka kwenye vitendo. Kama hizi Qur'an lazima uweke kwenye vitendo, na sunna ni lazima uwe kwenye vitendo. Lianna ma thabata fi sunna fahuwa kalladhi jaa fi alquran, kwa sababu yale yaliyothibiti kwenye sunna ni kama Quran. Wewe unakuja kutuambia eti kwamba mimi sikubali adhabu za kaburi kwa sababu hakuna Quran imesema hivyo, hakuna aya. Wewe unajua kwanza Quran kile unakijua? Allah anasema ya ayyuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul, mtiini Allah na mtiini mtume. Mtiini Allah kwenye Qur'an na mtume kwenye sunna.
من يطيع الرسول فقد اطاع الله. في القران تكيمتين تم ممتي الله. وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. يعني متوم الكلتين يا شكويني اليوكاتازين اتشيني ناني كم نصور متوم صلى الله عليه وسلم بعد ان قالك هاي كوا pamoja naye kwenye kundi lake na hata ameshakufa ni kunusuru sunna zake. Kumnusuru mtume ameshakufa ni kunusuru sunna zake. Ama faida nyingine itakuwa ni faida naam ya nane, faida ya nane kuhusu kuwanasihi maimamu. Simu yangu itazimika, tubadilisha nyingine, dakika zangu zinataka kuisha na mimi niko tamati ya faida zangu, lakini simu yangu ikizimika ndani subiria kidogo, tabadilisha nyingine ingawa iko mbali. Kama watanisikia watu nyumbani wanisogezee simu nyingine karibu. Ena faida ya nane, yani pili mwisho, kuwa nasihi, kunasihiana, kusikamana na viongozi wa dini. Na kiongozi hapa nakusudiwa yule mwenye kufatwa, kama kisa Allah wasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Ibrahima alikuwa ni kiongozi ya kufatwa, mnyenyekevu kwa Allah na waja wa Allah. Kasema ibadu rahman, wamesemaje? Wajaalna lilmuttaqina imama, tujalie kwa wacha Mungu tuwe maimamu, viongozi. Hapa tupo Islam, mtume aliposema viongozi anakusudia mmoja katika wawili. Akakusudia sampuli ya kwanza alulama, viongozi. Hapa tunasihiane kuhusu viongozi ni ulama, na malengo ya ulamaa ni wale ambao wamerithi elimu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Alulamaa arrabbaniyun, wale ulamaa ambao wanatia elimu yao kwenye vitendo na wanaifikisha ilman wa ibada wa akhlaqan wa da'wa. Ulamaa wanaokusudiwa hapa ni wale ulamaa wako na elimu na wanaweka ile elimu kwenye vitendo, wanafanya ibada na wako na tabia njema na wanafanya da'wa. Kwa utakutana kuna mtu ni mjuzi lakini hana ibada, huyo akusudiwi. Mtu ni mjuzi na ana ibada lakini hana akhlaq, hana tabia, huyo akusudiwi. Mtu ana elimu na ibada na tabia lakini hafanyi da'wa, hakusudiwi hapa. Alim ambaye tunahusikamana na kunasihiana zidi yake au pamoja naye ni alim ambaye kakusanya vitu vinne. Kwanza ni alim ana elimu kweli, amesoma na anaisoma elimu na ana ibada na ana tabia na anafanya dawa. Hao ndio ulama. Kipengele cha pili cha viongozi hapa ni al-umara ul-munafidhuna li shari'ati Allah, ni wale viongozi ambao wanasukuma sheria kwa chuma. Na ndio maana tunasema al-ulama mubayyinun wal-umara munafidhun, yani hao wawili wanaenda wanapigana jiki. Ulama ni wenye kubainisha haki, viongozi ni wenye kuifikisha. Kwa hiyo dini kusema ifiki inaenda na chuma. Suratul Hadid, wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid, tumeshusha chuma kiko na maumivu kwa sababu ya kutetea kitabu. Laqad anzala Allahu laqad anzala Allahu al-hadida wa ba'sahu liman sadda udhunayhi al-hawa wa ta'assubu. Mshairi anasema chuma kimeshushwa kwa sababu ya kuja kuzibua masikio ya yule mtu ambaye matamanio yameziba. Yani kuna mtu anakuwa na matamanio yanaziba masikio na ushabiki anakuwa hasikii. Sasa ingizeni chuma kwenye masikio asikie vizuri. Mwishoni mwishoni, faida ya pili mwisho, kuwa nasihi ulama.
tunaposema kwa nasihi ulama, utamnasihi alim aje na yeye ndo mjuzi, haieleweki. Na hapa Abu Akram hafidhahullah wasadada khutah warafaa qadrahu wa sha'nahu, Allah muhifadhi, na ilekezi kabisa tambu zake, arufaije kadiri yake na habari zake na mambo yake. Amaliza kutoa nasaha kwamba usizani kwamba anayenasihiwa ni mtu wa kawaida, na mjuzi ananasihiwa. Lakini tunaposema kwamba shekhe mnasihi, tunakusudia shekhe kusema ufikie kumnasihi ni hivi vipengele vitano vya haraka haraka. Kipengele cha kwanza, Mtume aliposema wali aimmatil muslimin, kuwa nasihi mashekhe, alikusudia vitu miongoni mwao vitano. Cha kwanza, mahabbatuhum, liannaka idha lam tuhib ahadan fa innaka lan tataasa bih, kuwapenda mashekhe. Hapa nasaha usijui kama eti nasaha ni kwenda kumpa nasaha shekhe amekosea tu. Jambo la kwanza hapa nasaha ni kumpenda shehe. Nasaha maana yake nini? Kwanza mimi hatujaelewana shehe. Nasaha maana yake nini? Nasaha maana yake ni kuhusikamana na mtu, ni mambo yanayohusikamana na kumtengeneza mtu na kuboresha. Kwa hiyo tunaposema kunasihi mashehe, cha kwanza tunakusudia kuwapenda mashehe, kama jinsi Imamu Shafi'i rahimahullah alipokuwa akiimba anasema, uhibbu salihin walastu minhum la'alli an ala an anala bihim shafa'a, na wapenda wema mashehe shekh, japo kwa siku miongoni mwao ni kujishuka kwa Imam Shafi'i. Kwa nini? Kwa sababu nipate uponyo kutoka kwao. Wa akrahu man tijaratuhum ma'asi wa in kunna sawiyan fil bid'a, na namchukia mtu ambaye bidhaa yake ni maaswi ingawa tuko sawasawa kwenye bidhaa hiyo. Kwa hiyo usishindwe kumpenda shekhe eti mimi siko shekhe bana. Mpende shekhe japokuwa huko shekhe. Usisemi e bana, mashekhe ndio hawa hawa wabandi. Mtu asema eti mashekhe ni wabandi, shekhe eti ni watapeli. La ilaha illa Allah, huna uoga wewe? Viongozi wa dini, shekhe amekamilisha yale mambo manne, yuko na elimu, ana ibada, ana tabia na dawa, unaenda kusema eti shekhe bandi tapeli? La ilaha illa Allah. Anasema Abu Darda eti utlubu alilm fa in ajaztum fa ahibbu ahlahu, tafuteni elimu. Ndio mmeshindwa kutafuta elimu, wapendeni walioitafuta wenye nayo. Fa in lam tuhibbuhum fala tubghidhuhum, kama ndio umeshindwa kabisa, bana mimi shekhe fulani mimi simpendangi, nimeshajikaza bana, unao nafsi, so mimi nafsi yangu, tunakwambia basi usimchuki. Kama umeshindwa kumpenda usimchuki. Leo namsikia mtu wallahi anaruka hewani mitandaoni, anarusha video, anawatia dosari mashekhe. Leo tunakuwa tuna enjoy mashekhe wadhalilike. Unaona huyu mtu, huyu jamaa alitoa uja zake, hakuna shekhe ashamjibu. Una mashekhe wetu hawa ni mashekhe wapindapinda tumbo, hawa mashekhe wa dunia, hawa mashekhe wa mirombo, mashekhe wa mirombo. Tupendezishe maneno jamani, maneno tunasema maneno mazito yanasababisha tunakosa baraka kwenye maisha yetu. An-nasiha, kwa nasihi mashekhe maana yake ni kuwapenda, kwa sababu ukimpenda mtu ndio utamuigia. Unaweza ukamuigia mtu usiyempenda, unaweza ukajifananisha na shekhe usiku mpenda. Hauwezi ukajifananisha na shekhe, maana shekhe fulani anavaga hivi, shekhe fulani anasemaga hivi, ana tabia hizi, anasemaga hivi, nampendaga, ndio namuigia. Watizameni watu wenyewe wanapinga mashekhe, watizameni tukisema wanavovaa. Utaona kuna mtu mmoja nimpiga radu juzi juzi hapa au jana, yani anakwenda kuzungumza mbele ya Waislamu masala mazito, kavaka kanguo sijui tukaitia aje, kama ni kama hiyo kafupi, mikono iko wazi, shingo liko wazi. Jambo la pili, kuwapenda kuwanasihi, kusikamana na mashekhe ni kuwasaidia mashekhe kwa uwezo wako. Unamtumia shekhe zawadi ya maua, unamtumia shekhe zawadi
ya vitabu, unamjali shekhe hata kwa usaidizi wa mfukoni. Ndio mtume alikuwa anatuagiza pia na kuzagaza vitabu vyao, elimu zao, mawaidha yao, video zao, audio zao, kuziweka kwenye YouTube kama kitu wanavyofanya baadhi ya wateknisi. Allah walipe kheri. Kurusha malink, tangazo, kuwakumbusha watu darsa, kuwapeleka watu kwenye darsa. Jambo la tatu, kuwatetea mashekh. Sheikh unaposikia Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa idha nusiba ila ahadin min al-ulama ar-rabbaniyin shay'un yustankar fa alayka an tattakhidh hadhihi al-marahil. Siku yoyote utasikia Sheikh wanamsema vibaya, inabidi utumie hizi njia nne. Hizi njia nne zichukue na utakufa Islam. Wallahi ulimwengu wa leo umekithiri kuwasema mashekhe vibaya. Juzi juzi palipotokea fitna ya mashekhe ya kupigania uongozi, mmesikia gisi walivyowasema mashekhe vibaya? Watu walifika hatua ya kuacha dini, baadhi ya watu wakaacha madarasa, wakatoka msikitini. Watu ambao nawajua walikuwa wanasikia madarasa, wakatoka msikitini eti mashekhe wao watapeli wa Kiswahili hawa wabandi. Sasa inakuwa jana mimi nitakuwa nasikia mashekhe wa Ufaransa wa Kifaransa anajuzisha muziki maskini, hakubali kama kaburini pa kwa adhabu, hakubali Masihi Dajjal kwamba atakuja, hakubali sunna, bali leo pako fitna ya vijana kuatia mashekhe kwenye bid'a. Yani kijana kitaka kujulikana, la kwanza kwanza anaanza kuatia mashekhe kwenye bid'a. Mpaka naona baadhi ya vijana kwenye stati zao wanaandika shekhe chukua hadharani bila uoga, eti Burundi hakuna shekhe msalafi. La ilaha illa Allah ya jamaa, subhanallah, ihda alkubar, makubwa, mmoja katika makubwa. Mtu anakuambia ushehe wa Burundi ni kama kunyonya. Sisi kunyonya nini? Vile amesema mastati yanatiririsha machozi ya damu. Sio machozi haya tunayojua ya maji. Watu wanalia badala atumui dama, badala dumui dama. Ukiona stati za vijana wa leo kuhusu mashekh, badili ya machozi damu ndio zinatoka machoni. Sheikh Ibn Uthaymeen anatoa nasaha, ukisikia wanamsema shekhe wowote vibaya, chukua hizi hatua nne, ziandike, ni muhimu. Hatua ya kwanza, antatathabata min nisbatihi ilayhi, inabidi kwanza ufanye fatabayanu. Je, ni kweli hili wanalomsema shekhe ni kweli? Tunachoka sana leo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magroup, gisi wanavyotweza mashekhe na kuvishwa misumari. Fakam min ashiyaa nusibat ila alimin wa hiya kadhib. Ibn Uthaymeen anasema ni mambo magapi waliwatupia ulamaa, kumbe ni uongo. Falabud an tataakkad, inabidi kwanza uanze kuhakikisha. Fa idha taakkadta min nisbati alkalam ilayhi fantaqil ila almarhalati althaniya, ukishahakikisha kwamba lile jambo walimtupia shekhe ni kweli, ndio unaenda sasa kwenye njia hii ya pili. Unajua hata mashehe wa zamani waliwahi kuwatupia uongo, maswahaba waliwahi kusemewa uongo. Ibn Qayyim aliandika baadhi ya mashairi walimtupia Imam Shafi'i ya uongo kabisa, ya kujuzisha mambo si kweli. Akaandika mashairi walimtupia Sa'id ibn Musayyab, Ahmad ibn Hanbal. Mashekh kuanzia zamani mpaka leo anatupiwa uongo. Anza kuhakikisha ukisikia shekh ananasibishwa kitu. Mimi mwenyewe mtu ananitafuta anambia shekh, na audio niko nayo, eti umejihusisha mziki. Mwingine eti shekh ulikuwa unaharamisha watu kwenda Ulaya, wewe umepaenda Ulaya. Mwingine umejihusisha biashara ya Qnet. Kabla ulikuwa umeharamisha. Ya Sheikh, anza kutathabat. Mambo ambayo yanazaga kwenye mitandao tunapokezana, tutajua kuulizwa. Ukishahakikisha kama Sheikh kweli amesema na lile kosa mmelifanya, chukua hii njia ya pili. Antataamal hal hadha mahalu intiqad am la, inabidi uzingatie hili ambalo amemsema Sheikh ni kosa,
كل شيء قام يفاني نيكوسا، لأنه قد يبدو للإنسان في أول وهلة أن القول منتقد، وسبب متو أنظر وكون موانزو كما إلي نيكوسا، وعند التأمل يرى أنه حق، لكن تكابوتولية وكوليزية وكتفوت وكفاية ريشيرش نبعث وتانا شيء كون حقي، فلابد أن تتأمل حتى تنظر هل هو منتقد أو لا قبل يكون تيادو ساري شيخ كون جنبو اللي فانيا ومسيما أنزا كثيبتيشا كأنزا naanza kufanya research bahthi research je ni kweli aje ili jambo dini nasema vipi unaweza kutana ndio huko katika bahthi ile sheikh sheikh Ibn Uthaymeen ana maneno mazuri katika hii point yeti sheikh Ibn Uthaymeen anasema aje أتي موقف طالب العلم من وهم وخطأ العلماء له جهتان. wanafunzi wa ilmu ukisikia mashaka yamekosea kuna njia mbili. njia ya kwanza tasihih alkhata وهذا امر واجب kusahihisha lile kosa na ile ni jambo la lazima kwa kila mtu mwenye kuona kosa. kisha akasema na pili an yaqsuda bidhalika bayan maaibihi. Kuna wakati mtu anataka kubainisha kosa la shekhe lakini malengo yake ni kubainisha aibu zake. La bayan alhaq, sio kubainisha haki. Akasema kama hii ni mbaya sana, inaingia katika hadithi ya Mtume aliposema man tatabaa aurati akhi, man tatabaa aurata akhi tatabaa Allahu aurata. Atakayefuatilia aibu za mwenzake Allah atafuatilia aibu zake. Sawa? Kisha Sheikh Ibn Uthaymeen kuna maneno ambayo nakusudia hapa eti alim akikosea la mani an tatakallamu ma'ahum fima ya'taqiduna annahu khata, so vibaya kwenda kumtafuta Sheikh uzungumze naye kwenye jambo ambalo unadhania amekosea. Anasema kwa nini? ليبينوا لهم هل الخطأ منهم أو من الذي من الذين قالوا إنهم أخطأوا. إلي هو أنا وكنا كشيخ أتكبيني شيء خصوصا إذا كنا عندهم يكوسيا ومفهم في بعيا. تتيجوا بيلي فمكتنا أشوف لاني نهي أنا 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 سمع أسوي فاتا موليز كوانزا إبن الشيخ هو اللي سمع يبقى بنتنا أنا فني هيفي أكبيني شيء إذا كنا عندهم يفهم في بعيا. ابن سيمين أنا ما هي ابن سيمين لأن الإنسان أحيانا يتصور أن قول العالم خطأ ثم بعد المناقشة يتبين له صوابه والإنسان بشر كسبب مرانيك كنا كتيمت أنا هنا كم بشيخ مكوسية لكن بعد كنا كمناقش الشيخ أنا جبت أنا هنا مكوسية كيو مرحلة يبيلي نيويك أكيكيشا جي نيكوسا كويلي كاتكا ديني na marhala ya tatu kisha hakikisha kama ni kosa idha tabayana annahu laysa bimuntaqid falwajib an tadhuba anhu wa tanshur hadha baina an-nas wa tubayyin anna ma qalahu hadha al-alim haqqun wa in khalafa ma alayhi an-nas. Ukisha mnaqish shekhe ukabainikia kwamba yuko ni haki, inabidi umtetee na ubainishe kwa watu kama shekhe yuko ni haki, watu wamemfahamu vibaya. Unaenda sasa kwenye marhala ya mwisho ya nne, idha tabayana laka hasba رأيك أن ما نسب إلى العالم وصحت نسبته إليه ليس بحق فالواجب أن تتصل بهذا العالم بأدب ووقار. وكشف أن كيو أقامبا شيخ عليه السلام نقول مسيما ننكوسا أولي فانيا ننكوسا. وكشف أن كيو قبل أقول لكم أن كيو يمتان داوة مبتدئ ضال زائغ البوتيع شيخ موفو فاسقون شيخ أمريتاه دي كافر قبل يكون دا كلتا هاي يوت شيخ وينو ما شيخ وينو أمريتا ديكشو ننم كواتوليش شهادة كوان قبل يكون دا كوهاي ما شيخ وينو نواتابيلي ونواباندي قبل يكون دا كوهاي ما شيخ وينو ما شيخ وينو نواهوني أنزا كوانزا كوفانيا مواسيليانو ناي شيخ تينا كو عداب ونوتوليفو ومبيه شيخ نمسكيا كتوكا كواكو نمسكيا ونكسيما كذا وكذا ننتاكا ونبينيشي لأنك أعلم مني كوز ونجيشوش فسوه ندو الشيخ ويتو ناوه ونجوه لكم ميمي فإذا بيّن لك هذا فلك حتى حق المناقشة شيخك كون بيها ساسا ندو ناسا كم ناقش ساسا لك بأدب لكن بأدب وتعظيم له بحسب مكانته وبحسب ما يليق به لكن ونبو مناقش الشيخ وين أدابه
na kutoka maana hali yake mpaka Sheikh Saleh Suhaimi anasema unapotaka kumnakish Sheikh kuja kwanza kwa njia ya swali. Unaweza kuwa kwenye haki, una haki, lakini unamwambia Sheikh bwana kadha na swali, lakini ni munakasha, unamnabih Sheikh. Amma ma yafaluhu ba'dhu al-jahla, Allahu akbar. Ibn Uthaymeen amediriki baadhi ya vijana wajinga, eti baadhi ya wajinga wanavyofanya leo, alladhina atuna ila al-alim alladhi ra'a bi khilafi ma yarawun, anamjia Sheikh yeye rai yake ni kinyume na rai ya Sheikh, yaatuna ilayhi bi'unfin wa shidda, anamjia kwa ukakamavu na ukorofi na ugaidi, utasema kama yeye ndio Sheikh na yule ni mwanafunzi wake. Wa rubama nafadhu aydiyahum fi wajhi al-alim, kuna wakati wanaonesha yani manake wanapiga makofi na kuonesha ugaidi na mikono wanaipiga mbele ya mashehe. Waqalu lahu ha ma hadha alqawlu alladhi ahdathta, anamwambia Sheikh maneno makavu makali, kauli gani mnaleta hii? وما هذا القول المنكر قول مبايا وانت لا تخاف الله او موغوبي الله سبحان الله نمرشا اوجو جانا او ليو انت انا سيم انا ها watu na kataza watoto wa ndoa kukulisi ni waswahili watu wapenda penda mali سبحان الله انا سيم شيخ ابن تيميه انا ما نكوكو ومقصودي كبيسا وبعد التأمل تجد العالم موافقا للحديث وهم مخالفون له. بعد كبكروفيشا شيخ مودا وميريبا ونقول يكون يقول لكم وهم دوما كوسيا شيخا لكم حق. وغالب ما يؤتى هؤلاء من إيجابهم بأنفسهم. نتتزو لكو ها في جهانا مبكا ونكانا دنيان نكتو كمانا ونجيونا. ها؟ ونكتنا يانا ونكما شكوا مجوزي كمي أجفيك مسكيني. وظنهم انهم هم اهل السنه وانهم هم الذين على طريق السلف. شيخ ابن تيميه انغوسا فيجانا واليو ambao wanakazia katika usalaf, wengi wao wanadhani kama wao ndo اهل السنه na wao ndo masalaf. وهم ابعد ما يكون عن طريق السلف وعن السنه, na wao ndio vijana wako mbali kabisa na njia masalaf na sunna, kwa sababu masalaf walikuwa na adabu na wakubwa zao na mashehe zao. Wewe huna adabu, unakuwa salafi aje? Unajipiga kifua, mimi ndo salafi. Masala fi Burundi ni watatu. Allahu akbar, watatu wawili. Mmoja, yani ndio unapandisha unapunguza. Ya subhanallah. Katika sehemu nyingine Ibn Uthaymeen anasema inna ala haula'i shabab an yahmilu ma yajri baina al-ulama min al-ikhtilaf ala husn an-niyya wa ala al-ijtihad wa an ya'thuruhum fi ma akhta'u fihi. Vijana ambao wanabidiisha mashehe inabidi wachukua yale ambayo yamejiri baina ya mashehe katika khilafu, kwamba yani wawe na nia zao zikuwa ni nzuri, tena wamejitahidi, na wale wamekosea waonee udhuru shekhe. Tatizo la leo tushakuwa na ushabiki, wao kitafautiana tuna shekhe fulani, yeye anampenda yule shekhe fulani, basi na waosha kwa mubtadi. Ibn Uthaymeen rahimahullah anachukizwa sana na hali kama hii. Fali insana idha ajaba binafsihi nasalu Allah salama raa ghairahu kadhar fahadhar hadha. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ada ya wanadamu, mtu akishajiona yeye ni yeye, mtu akishajionaga sasa, wallahi kuisha kazi Sheikh. Atamuona mwenzake kana kwamba ni kama punje. Mtu akishajiona ni da'un udwal, kujiona ni maradhi yasiyotibika. Kujiona ni maradhi yasiyotibika. Ni da'un udwal. Kwa hiyo vurugu ambazo tunaziona ulimwenguni nyingi ni kwa sababu ya mtu anaona yeye achakuwa sawa. Yeye achakuwa yuko juu. Hakuna mtu atamdanganya. Unaona hivi vitabu bwana, sio lazima tuwe tunahadisiwa. Kila mtu anaweza kaingia katika hivi vitabu akajisomea. Ah, sasa utajisomeaje kwenye vitabu na wewe hujui Kiarabu ndugu yangu? Si inabidi usomewe? Ni kujiona na kuona kama wewe ni wewe. وهذا خطير نيل لما جاب سانا نلبا يا كوكويل وتكفر الاسلام. كويو وتكفر الاسلام كما قسم شعيرنا فوسيما, مثل المعجب في ايجابه مثل الواقف في راس الجبل يبصر الناس صغارا وهو في اعين الناس صغيرا لم يزل.
Mfano wa mtu ambaye anajiona, mfano wake ni mfano mtu yuko juu ya mlima, anaona watu ni yani ni tudogo, kumbe sasa yeye hata haonekani. Yeye haonekani. Jambo la nne katika nasaha za ulama, ukiona alim amekosea usikae kimya. Ukasema huyu anajua kuliko mimi. Ah, kijua shekhe amekosea, mtafute kwa adabu na heshima, لانه احيانا يخفى على الانسان الحكم فينبهه من هو دونه في العلم فينتبه فيتنبه, وهذا من النصيحه للعلماء. تسكي الشيخ مكوسيه موني شيخ قسم منادم منادم انت كوني شيخ مكبو نا كتاب نا علم لكن اكتريزا شيخ اكجا mtu mwenye hana ilmu au mtu mwenye elimu yake ndogo akamnabihi shekha akasema ni kweli hapa ni mkoni kosea. Na jambo la tano katika kuhusia mashekhe, أن تدلهم على خير ما يكون في دعوة الناس. ومؤكد الشيخ مزوري كتك دعوة. ونمنصيح الشيخ كتك دعوة. الشيخ ابن تيمية متوهم فانو. ونكاتي الشيخ أنا بين ده سنة كواتولي تولي مويز واتو. كلا فاسي بين واتو وابو نزل تولي مويز. كلا فاسي واتو نتشوكا. بقى واتو سمع حاول ناي. كلا سمع مويز. أنا كيو كيشا. ونبيع الشيخ أبا. Mkiwa fasi ya stare mawaiza, alitoa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen, mkiwa sehemu anatoa mawaiza, sehemu ya michezo mawaiza, kila siku mawaiza, mpaka watu wanachoka. Unamwambia Sheikh, hapa sio vizuri, punguza. Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa mawaiza kwa kuchagua siku kadhaa, kwa sababu ni maneno Mtume, maneno yake tu ni mazuri, anajua roho za watu zitakuwa zinachoka. Pia hata yale mawaidha ya wakati mrefu, wakati unamfuata Sheikh bwana Sheikh, mawaidha yamechukua wakati mrefu, sio vibaya Sheikh, kuna Sheikh hata kwenye madarasa, kwenye masomo, unamwambia Sheikh, mimi naona masomo yetu yanaenda kadhaa, unampa nasaha mwalimu, sio vibaya Sheikh, wazungu wanafanya hivyo. Hiyo ni katika nasaha ya ulama, nasaha ya mashaikh, unaboresha rai katika nasaha. Sheikh, mimi naona maswali unayajibu kwa urefu sana, ungepunguza kwanza ili yawe maswali mengi. Sawa, na mashekhe na ulama wanastahili na saha. Sheikh, mimi tumeona kwenye mawazo umesema hivi, lakini tunaona unafanya hivi, ni aje? Ibn Uthaymeen anasema Sheikh, kila kitu kifanyacho wewe Sheikh ni fatwa. Ama viongozi wa sampuli ya pili ni wale viongozi wa nchi, na wenyewe na saha zao, kwa dakika zangu zishakwisha, tupeleke mbio mbio, na saha zao ziko sampuli mbili, sampuli tano. Na saha ya kwanza kwa viongozi wetu, tukubali uongozi wao. Mtu akiwa kiongozi wa msikiti, mtu akiwa kiongozi wa familia, akiwa kiongozi wa nchi, wa taasisi, tukubali ule uongozi. Hilo katika kuna sihiana. Na jambo la pili, tuzagaze mazuri ya viongozi wetu, ama yale mabaya na aibu wanazofanya tuzisitiri. Tatu, tutimize yale viongozi wetu wametuamrisha kwayo. Kiongozi akikuamrisheni fata, hiyo ni kiongozi wa familia, hiyo ni wa msikiti, hiyo ni hivyo. Na nne, kustiri aibu zao viongozi wetu, ni wanadamu. Na kustiri aibu zao sio kama kuikalia kimya, unastiri aibu zao lakini una nasiha siri. Tano, tusijitui chini ya paa yao. Ule kiongozi mimi simkubali, mpinga, hapana, usifanye hivyo. Kisha Ibn Uthaymeen akazungumza masala mazuri marefu, dakika zangu zishanishia, siwezi kuyazungumza, inshallah siku nyingine. Alimuhimu kazungumzia kuhusu vijana wale ambao wanachiripua, wanakimbilia jihadi ambazo hazina shuruti za Kiislamu, hazina shuruti za kisheria, wanafanya kitendo cha makhawarij. Akazungumza shuruti nyingi sana na faida nyingi, mpaka Ibn Uthaymeen akafikia kusema hii hadithi pako dalili ya kuonesha uongozi ni jambo Uislamu umelisititiza. Akasema al-ishara ila anna al-mujtama al-islami la budda lahu min imam, jamii ya Kiislamu inabidi iwe na kiongozi. Wal imama qad takunu amma wa qad takunu khassa, na kiongozi kuna wakati anaweza kuwa ni wa pamoja au wa watu kadhaa. Fa imamu al-masjid imamun fi masjidihi, imamu wa msikiti ni imamu. Mpaka baadhi ya ulama walifikia atua kumheshimu imamu wa msikiti, wakasema haijuzu kusali jamaa msikiti ambapo kwa imamu aliyopangiliwa bila idhini yake. Li anna dhalika udwana ala haki, ni kufanyia uadui haki yake.
bali akasema Ibn Uthaymeen, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kuamrisha watu wakitoka safarini wakiwa watatu waweke kiongozi wao mmoja, kwa sababu mambo yao yasiwe ya fujo. Na mimi naambiaga watu wenye wako Ulaya, mmetoka nchi fulani, mko kwenye nchi fulani, mzungumza Kiswahili, wakili kiongozi wenu sha atakwambia ah, tunagombana sana, tukachangia pesa tunagombana sana. Yaani kwa sababu hamtii kiongozi, jamani, mtieni kiongozi. Tuna kiongozi mmoja katika hizi nchi za Ulaya. Ikiwa ni kiongozi wa nchi Holandi, mko na kiongozi wenu, Belgique kiongozi wenu, Sweden kiongozi wenu, Ufaransa kiongozi wenu, kiongozi wasema Kiswahili mfano, kiongozi wa kutoka Burundi mfano, anakuwa anasimamisha mambo ya swala, ya Idi, vilio, harusi, mihadhara, kuwakaribisha mashehe. Lakini watu wanakuwa kakundi haka, kakundi haka, kakundi. Ukundi unakuwa wingi, shekhe. Ukiwarudisha watu kwenye sunna, ukundi ukundi, hawa tunasali la Idi yetu, tunasali, tunafanya ya kwetu, sisi tuna kundi letu. Ah, tu kitu kimoja ndio vizuri. Na hata ikifikia hatua ya kuwa umoja wa Europe, jambo lizuri zaidi. Hivyo ndio kisi Mtume alivyotaka Uislamu uwepo. Mpaka Ibn Uthaymeen akasema kwamba kiongozi wa safari, mkiwa safarini, Mtume anaamrisha achaguliwe kiongozi. Mtume anaamrisha, hadithi sahihi, akhrajahu Abu Daud, mkiwa safarini watatu. Sasa tuko ngapi huko? Sawa. Akazungumza masuala mengine marefu mazuri, lakini tumalizie faida yetu ya mwisho. Faida ya mwisho ni kuwa nasihi Waislamu wa kawaida. Waislamu wa kawaida na wenyewe inabidi kuwa nasihi, na nasaha yao kwanza ni kuonyesha mapenzi. Katika nasaha ya watu wa kawaida, kumuonyesha mapenzi, uso unatabasamu, kumsalimia, ndio unampa nasaha, unamsaidia. So mtu anakuja kutoa mawaidha, umekasirika wewe, mwe mko ovu mweye, mwe wakati wa mtume tutawachinja, muoneshe kwanza mtu, mchekee, muoneshe mtu kama unampenda, muoneshe mtu tole salamu, ndio umpe nasaha. Lakini leo tutakuwa tunapiana nasaha za hadharani. Ya mimi nataka hii ni nasaha hadharani, eti ni nasaha. Unamwanika Sheikh, eti ni nasaha. Imam Shafi alikuwa anaimba katika mashairi yake, eti ta'ammadhani bi nushika fi infiradi wa jannibni an-nasihata fi al-jamaa. Unapotaka kuninasihi nipeleke siri, usininasihi hadharani. Fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh ila ardh istima'a. Kumnasihi mtu hadharani ni kama kumwaibisha vile, kumfedhehesha. Wa in khalaftani wa asaita qawli fala tajza idha lam tu'ta ta'a. Ukini khalifu ukaamua kuninasihi hadharani, usikasirike, sintakutii. Leo tunarusha ma audio eti tunawanasihi watu, yaani ni nasaha, unampiga radi. Nasaha kwanza inaanza siri kwanza. Jitahidi kwanza siri, kiweza ndio vizuri. Nasaha ya dharani ipo, lakini iko na masharti marefu. Leo unakutana na mtu anampiga radu shekhe hadharani, tena msema jina kwa vibaya shekhe. Mashekhe wanasuhiwi hivyo shekhe. Shekhe kwanza unaanza kumfata siri. Hiyo ndio nasaha ya shekhe. Ikibidi kama imeshindikana siri, una nasihi hadharani bila kumtaja, unataja lile kosa tu basi. Mtume alikuwa anapanda kwenye mimbar, anasema ma balu aqwam, kwa nini baadhi ya watu wanasema kadha, hataji jina. Na kwenye mawaidha ndio hivyo, unaanza kuja kwa mawaidha, unatoa mawaidha, kwa nini watu fulani wanafanya kadha kadha kadha, usitaji jina. Leo watu wanataja jina, unataja shekhe fulani jina. Na jambo la pili, ikibidi kumtaja jina, mtaje jina kwa adabu na heshima. Na jambo la nne, kama amechupa mipaka, hapo ndio unaweza kumpiga radu nzito. Kuna wakati kuna watu wanabidi kuwatumia radu nzito, maneno mazito sheikh. Kwani kwa sababu watu, kuna watu wanachupa mipaka sheikh, watu wanakaidika. Mtu anakuwa mkaidi, inabidi atumie maneno makali ili siku nyingine ajikerebeshe, ashike adabu yake. Kwa hiyo watu wa Islam, hii hadithi ni adhim na faida zake ni nyingi, nyeti tuishie hapo.